Sejong ni kijana anayetokea katika familia ya kimaskini. Anapenda sana kusoma, na kila anapochoka kufanya masomo yake basi upanda juu kabisa ya ghorofa katika eneo hilo la shule. Hapo anapunga upepo na baada ya dakika 10-20 basi anarudi tena darasani na kuendelea na masomo. Lakini siku ya leo ilikuwa tofauti kidogo. Alipokuwa amenyanyuka baada ya kupumzika ndani ya hizo dakika 10, akajihisi ni mwenye kujisikia raha sana mwili wake. Yaani akaona kabisa amemaliza uchovu wote wa siku. Basi akawa anajinyosha. Lakini wakati huo wakaja wanafunzi, akiwatazama anaona ni wadogo sana. Kitu ambacho kabaki kinamshangaza. Hivi hawa ni wanafunzi wa darasa langu ama darasa la chini? Akarudi mpaka darasani alikokuwa anasoma. Mwalimu anamshangaa sana. Wewe mtu mzima vipi hapa ndani? Na hizo uniform umezitoa wapi? Umekuja kufanya nini katika shule ya watoto? Wewe si ni mtu wa advance? Ikabidi kutaka kuita walinzi, lakini mwamba akawa ametoka katika eneo lile pale. Akabaki anashangaa sana. Imekuwaje? Kwenda kutazama hivi katika eneo moja ambalo kulikuwa kuna bango kubwa, anagundua kuwa ni mwaka 2017. Alitegemea kuwa ingekuwa ni mwaka 2001 alipokuwa ameuacha. Bana, hii ikawa ngumu kumeza. Mwamba akakimbia sana kurudi nyumbani ili angalau ashangazwe zaidi na huko nyumbani mambo yatakuwa vipi. Akiwa anafungua mlango wa nyumbani kwa wasiwasi kama mcheza michezo ya kubeti, yani haamini kuwa labda ameikuta familia yake wameikosa. Wote aliwakuta kufumba na kufumbua, akagundua kuwa yalikuwa ni mawenge tu, familia yake haipo. Kwenda kutazama picha za familia, anagundua kuwa picha zile ni tofauti kabisa na picha alizokuwa ameziacha kabla. Kuna mtu amefika nyumbani kwao, sura ngeni kabisa. Akamuuliza, wewe mwizi ulikuwa unafanya nini ndani ya nyumbani kwangu? Mwamba akasema, hapa ni nyumbani kwetu. Jamaa akaanza kumshambulia, lakini ghafla Benivu akawa amemsukuma kidogo tu na kugundua kuwa ana uwezo wa kumsukuma mtu kidogo, lakini ule mtu akaenda umbali mrefu zaidi ya mita 5. Mzee akalalamika sana kwa kusema, unanifanyia vurugu nyumbani kwangu, tena umevaa uniform. Wewe unaitwa Sejong, nimesoma hapo katika uniform yako. Sasa naenda kuripoti polisi. Afande anamwambia, mwanafunzi wa high school unaenda kuiba ukiwa umevalia uniform? Jamaa anashangaa, tokea lini imefikia mimi high school? Kwa sababu yeye yuko shule ya msingi, tena darasa la mwishoni kama darasa la 7 hivi. Afande akamwambia, leo utakwenda kueleza ni lini umeanza tabia hiyo, tutaenda kuelewana kule polisi. Dakika 2 mbele wakawa wamefika polisi pale, kesi ikawa imeanza. Unaitwa nani? Mwamba akajitambulisha kuwa anaitwa Sejong. Umezaliwa tarehe ngapi? Akamwambia, nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1987. Sasa unasemaje una miaka 14 wakati umezaliwa mwaka 1987? Akasema ndio nina miaka 14. Afande akaanza kuona huyu mtu ni kama hana akili timamu hivi, akamtazama mara mbili asimuelewe kabisa. Kama umezaliwa mwaka 1987 mpaka sasa hivi 2017 unatakiwa kuwa na miaka 30. Kwa hiyo wewe una miaka 30 mpaka muda huu. Jamaa akashangaa sana. Hebu jitambulishe tena. Akajitambulisha tena. Zile afande data akaziingiza ndani ya kompyuta. Lakini akaja kugundua kitu kingine tofauti, ni kwamba Mwamba Sejong alifariki mwaka wa 2005. Akachanganyikiwa afande, na huku kimoyomoyo akawa anajisemea, inawezekanaje anazungumza na marehemu? Ikabidi kumwambia, naomba unisubirie hapa, kuna jambo nataka niliweke sawa. Basi moja kwa moja akaenda kwa mkuu na kuanza kumuelezea scenario nzima. Lakini Mwamba katika harakati za kuendelea kusubiri, ikabidi moja kwa moja elekee mabafuni huko, lengo aweze kuosha uso wake. Hasa ajabu ni kuwa yule mzee mwenye nyumba alikuwa amempiga na kitu kizito kichwani, kilimtengenezea jeraha kubwa sana. Lakini alipofika bafuni katika harakati za kuosha uso wake, akagundua kuwa kovu la leo limefutika na yuko softi kabisa. Kitu hiki kikamwacha na maswali mengi. Ile anatoka bafuni kuelekea mahali alipoambiwa asubiria, anakutana na afande mmoja ambaye alipigwa sana na butwa baada ya kumuona. Kumbe huyu afande alikuwa ni rafiki yake wa zamani sana. Sasa huyu jamaa amekuwa ni afande, lakini yeye ndio huyo anaonekana ni mwanafunzi wa high school. Kitu ambacho Mwamba kikamshangaza, ikabidi kusoma jina aliloweza kuliona katika shati la huyu jamaa. Akakumbuka kwamba Sejong alikuwa rafiki yake. Afande kwanza akazimia kwa sababu alishiriki maziko yake. Huyu afande anayefahamika kama Haobang moja kwa moja akamchukua Mwamba Sejong mpaka katika eneo la mgawani, amueleze kinagaubaga imekuwaje walimzika na leo yuko hai. Mwamba kanabaki anashangaa, mimi nilikufa? Akamwambia, ndio ulikufa na tulikuzika na kaburi lako lipo. Akambeba moja kwa moja kumpeleka makaburini kutazama kaburi lake. Mwamba akashangaa sana, eti mwaka 2005 ndo alikuwa amekufa. Ikabidi kuuliza, vipi kuhusiana na familia yangu, kwa maana wadogo zangu? Afande akamwambia kuwa walikuwa wakifanya kazi sehemu fulani hivi. Akamwambia sawa, wako wapi? Lakini dakika hizo mbele akajitokeza mwanamke mmoja ambaye alikuja leo katika kumbukizi ya mazishi ya Mwamba katika maeneo haya ya jirani na makaburi. Alishangaa sana kumuona Sejong. Bidada akapiga kelele nyingi. Afande haraka sana akamchukua na kumvisha nguo za kiraia na kumwambia kuwa usisubutu kuvaa hayo mavazi ya shule, kwani wanafunzi wengine wanakujua kupitia hiyo sura, na ulipofariki ulifariki ukiwa umevaa nguo hizo. Akiwa yuko njiani anakumbuka juu ya mdogo wake ambaye alimpenda sana. Jirani tu na eneo hilo alikuwa amesimama, akasikia wauni wakiwa wanajaribu kupanga mipango ya siri, hasa ya kufanya uvamizi. Na hapo walikuwa wakimshinikiza mwenzao, alikuwa anakataa kufanya vitendo hivyo vya kiovu, lakini wao wakawa wanaendelea kumlazimisha, na mwisho wa siku akaanza kumshambulia. Mwamba kwa kupata hasira moja kwa moja ikabidi kuingia mpaka katika chumba hiko
na kwenda kumsaidia jamaa. Akawapiga sana hawa ndugu. Kumbuka kwamba jamaa amejikuta na uwezo wa ajabu na ana nguvu zaidi ya kusukuma kiasi ambacho unaweza kujikuta unarudi nyuma hata kwa mita 5 hivi. Enzi za utoto alikuwa na mchumba wake udogoni. Anampenda sana huyo, anaitwa Soha. Basi moja kwa moja ikabidi kuelekea mpaka huko alikokuwa akiishi mchumba wake. Lakini kabla ya kufika tu njiani, wale wauni wakawa wamejikusanya tena, wakaenda wakamshambulia sana mwamba. Lakini wakati huo wote hakutumia uwezo wake kabisa, na sijajua kwa nini. Baada ya kupigwa sana, bibi Soha nyakati za usiku akiwa anarejea nyumbani, aliweza kumkuta akiwa yuko njiani. Sasa hakumtambua kwamba huyu jamaa ni nani. Lakini katika harakati za kumchunguza, akahisi huyu jamaa anafanana sana na mchumba wake wa zamani sana. Lakini mbona mimi mchumba wangu alifariki? Akawa anamtazama mwamba mpaka anatetemeka, haelewi kabisa huyu jamaa atakuwa ni nani. Akamsogelea jirani, akaanza kujifinya akiwa amini kabisa labda huenda anaota. Lakini hapa akagundua kuwa haoti kitu chochote. Lakini haiwezekaniki hao watu wafanane kiasi ambacho yani ni kama kopi yake vile vile. Akaanza kukumbuka miaka ya nyuma kidogo pindi ambapo mwamba alikuwa amefariki mwaka 2005. Anakumbuka kuwa alikwenda studio na hapa akasema picha ya mwamba aliyokuwa ametabasamu ndio inatakiwa kutumika katika mazishi. Akaichukua picha hiyo na kuanza kukimbia katika mvua. Ilikuwa ni siku ya huzuni zaidi kwani alimpenda sana jamaa mpaka kifo chake kiliweza kutimba. Asubuhi ilipofika, bidada akiwa anaelekea kwenye mishe zake akamwandikia ujumbe mwamba. Akamwambia kuwa nimekutibia vidonda vyako kadri nilivyoweza, lakini hiyo haitoshi. Ukishaamka nenda hospitalini na baada ya hapo uelekee ulikokuwa unaelekea. Mimi binafsi msaada wangu umeshia hapo. Akaacha kile kimemo. Mwamba akawa ameamka. Ajabu ni kuwa vidonda vyake pale pale vikaanza kupona. Baada ya kupona akasoma ule ujumbe. Na hapa katika kutazama picha hapa ndani akagundua kuwa bibi Soha ndio hapo anapoishi. Akafurahi sana kwani hii ndio nyumba ya mpenzi wake. Akaendelea kutabasamu kwani amefika mahali sahihi alipokuwa anapatafuta. Hasa unakumbuka kuwa Sejong aliambiwa avue zile nguo za shule ili avae nguo za kiraia asilete tafulani mitaani. Basi baada ya kuzivua zile nguo alikuwa amezitupa mtaani. Marafiki zake walipoweza kuziokota wakabaki wanashangaa sana. Nguo za jamaa wetu bana eti zimekutwa katika mitaa. Sasa miongoni mwa marafiki alikuwepo pia Soha ambaye alikuwa anasikiza stori zao. Kwamba ina maana yule nilikuwa nimemwona ni Sejong. Haraka sana ikabidi kurudi mpaka nyumbani kwenda kuhakiki. Maana yake stori zimeweza kutapakaa mtaani kwa Sejong huenda yuko hai kwa sababu nguo zake zinaonekana. Lakini akikumbuka ni kweli kabisa alikuwa amemzika mwamba mwaka 2005. Sejong akaendelea kumtazama Soha. Wakati wote huo akawa ametabasamu na kumwambia kuwa uliishije kipindi chote ambacho nilikuwa sipo? Sielewi nilikuwa wapi, lakini ninachojua ni kwamba nimerudi. Wewe bado ni mrembo vile vile. Wakati anaendelea kumsifu hivi, akaingia mama mwenye nyumba na kumwambia Soha, ni miezi 3 imepita sasa kodi yangu hujanilipa. Ndakuvumilia mpaka lini? Ipo siku vitu vyako utavikuta nje. Bidada anafanya kazi ya kutengeneza keki na vitu kama hivyo. Sasa wakati huu kidogo biashara imeenda vibaya. Kwa ameshindwa kabisa kulipia kodi ya nyumba. Jamaa baada ya kusikia hayo, aliendelea kwa kawaida tu akimwambia kuwa unashindwa kulipa hata kodi sasa hivi. Dai, mambo ni magumu sana. Pole sana. Wakati huo anaendelea kuongea, bado bidada hakuonekana kuzungumza jambo lolote lile. Ikabidi moja kwa moja kumtoa mpaka kuelekea katika viwanja vya basket. Huko akamwambia njoo tufurahie basket, lakini bidada bado alikuwa amekaa. Hajazungumza jambo lolote lile kutoka alipokuwa amemwona mwamba anaweza kuzungumza. Akaageza kinywaji na akaendelea kunywa taratibu. Wakati huo bosi wake yule katika mgawa ambao anafanyia bibie akawa amefika pale na kumwambia kuwa sijakuona leo kazini. Akamwambia ndio, nilikuwa nimeomba ruhusa kwa manager na nikamwambia kwa sababu leo nina mudi mbaya siwezi nikafanya kazi vizuri. Bosi akamwambia haina shaka. Wakati wote huo anaendelea kuongea, mwamba alikuwa akiangalia kitu ambacho kikawa kinamtengenezea hali ya wivu fulani. Akahisi kabisa kwa kipindi chote hicho ambacho yeye alikuwa yupo huenda bidada na date na huyu jamaa. Hiki kitu kikawa kimemkata sana kwa mtima wake. Jioni baadaye mwamba akanunua ice cream na kwenda kumpatia bidada. Akamwambia unisamee sana kwa kutokuwepo kwangu kwa siku nyingi, lakini unaweza kanizaba vibao ndani ya miaka 12. Sijajua ulikuwa unafanya nini, sijajua uko na nani. Bibi akafoka sana kwa kumwambia kuwa najilaumu kukujua katika maisha yangu. Hata ujio wako siuelewi. Akakumbuka walipokuwa wadogo waliishi kwa pamoja. Walipendana sana kutoka enzi hizo. Bibi yao alikuwa ni moja kati ya bibi anayewahudumia kwa uzuri zaidi na alipenda urafiki wao wawili. Sejong baada ya kuyasikia yote haya alipata hali ya huzuni sana ndani ya moyo wake. Kitu cha kwanza alichofikiria ni kwenda kwa yule askari na kwenda kumweleza ukweli. Bana, nini ambacho kinaendelea kwa mpenzi wangu Soha? Afande huyo alimwambia kuwa bidada baada ya kifo chako alijisikia mtu mwenye hatia sana baada ya wewe kupata ajali. Kitu ambacho aliamua ni kwenda kuilea familia yako kutoka wadogo zako mpaka bibi yako. Miaka 3 iliyopita bibi yako alipoteza maisha. Alihudumia kila kitu na alitumia kila pesa aliyokuwa nayo kumtibia bibi yako. Mwisho wa siku uhai wa bibi yako ukawa umemshinda. Kwa akaamua kwanza kuishi maisha hayo ya umaskini. Hata hilo issue ya kodi ambayo unasema umekuta anadaiwa ni kwa sababu alikuwa pesa zote amezitumia katika kumtibia bibi yako.
Mwamba alijisikia vibaya sana kuyasikia maneno hayo. Moja kwa moja ikabidi kurudi mpaka nyumbani kwa bidada kwenda kumweleza kila kitu, kuwa hakuwa ni mwenye makosa katika namna yoyote ile. Chanzo cha kifo cha jamaa ni kwamba Soha anaamini kwamba alikuwa amemtuma Mwamba kuelekea kumchukulia kitu fulani dukani. Jamaa alipokuwa anaenda akagongwa na gari akafariki. Sasa hiyo ikamtengenezea Soha hali ya majuto sana katika moyo wake. Mwisho wa siku jamaa akaenda kumfuata bibia na kumwambia kuwa haukuwa sababu ya mimi kufariki, haukuwa sababu ya mimi kupata ajali, wala hata kifo changu hakikuwa ni sababu ya wewe. Ndio maana siku ya leo unaniona nikiwa niko hapa. Hasa tujijua huyu jamaa yupo kama nani na kwa nini yuko hai, ingali wote wanajua kuwa aligongwa na gari na alikufa na mwisho wa siku akawa amezikwa. Hasa kuna tangazo muhimu sana kwa wale wadau wa Squid Game 3, wote wanaofahamu na wanaofuatilia Squid Game 3. Ni vyema ukajiunga ndani ya grupu langu kwa uhakika zaidi kuipata Squid Game 3 ambayo ndani ya mwezi wa 6 huu tunaiachilia. Utajiunga kwa mtonyo wa shilingi 5,000 tu. Ndio sehemu pekee ambayo itakuwa ya kwanza kuingia Squid Game 3 mara baada ya kutoka, ikiwa imepigwa maneno ya Kiswahili na DJ Skills. Lakini kumbusha tu kwamba DJ Mjukundu atakayefuatia kuipiga tafsiri ya hii movie baada ya DJ Skills. So ni vyema ukakaa ndani ya group langu ambao utajiunga ndani ya mtonyo wa shilingi 5,000 tu kwa 0745720452. Baada ya kulipa jina itakuja po, na baada ya hapo unakuja WhatsApp moja kwa moja kupitia nambari ya simu ya 0622113984. Squid Game mwezi wa 6 huu inaanguka mjengoni na utaipata kwa haraka zaidi kuliko mtu yoyote yule ikiwa umepigwa maneno ya Kiswahili. Lakini pia kupata movie tofauti tofauti wakati tunasubiri Squid Game, ukiwa ndani ya group letu utaendelea kufurahia movie tofauti tofauti zinazoanza mwanzo mpaka mwisho, zikiwemo series pamoja na zile single zilizopigwa maneno ya Kiswahili na madj wote. Wajanja wote washajiunga na wako ndani ya group kusubiri Squid Game. Sisi ndio tutakuwa kwanza kutoka nayo. Kumbuka kwamba inatoka mwezi wa 6 season 3, na kama hujatazama season ya kwanza ya pili, basi ni vyema ukaja sasa hivi kuweza kujipatia tamthilia hiyo ndani ya group mapema kabisa ikiwa imetafsiriwa